Na baada ya kubadilika, ndosa muendele na ye katika safari ya wokovu. Kwa maana yeye, Biblia inasema kwamba yeye ni mtakatifu. Na msingi wa Mungu ulio imara, umefanya nini? Umesimama. Na yeyote alitajaye neno la Mungu, anafaa afanye nini? Awache uovu. Tunataja neno la Mungu. Tunakiri ya kwamba Yesu ni rafiki yetu. Mbona bado uovu unaonekana ndani yetu? Mbona bado tunacheza na uovu ndani ya mioyo yetu? Mbona bado tunapeana mwenye mzuri kwa adui kuingia na kututia unajisi vizuri sana? Mbona? Kwa nini? Mbona nasema kwamba walio wa Mungu, Mungu anawajua, si ndio? Kama mimi na tunamjua Mungu na tunajua yale yote alituagiza tuyafanye, mbona bado mahali tumefika tunajikokota? Tumesahau mahali tunaenda? Nauliza, je, tumesahau mahali tunakoenda? Kama hatujasahau na tunajua, tunajua ni nini ambayo inaweza katuzuia tusiingie katika huo mlango. Tunajua. Na mbona bado tunazidi kuendelea katika hizo njia? Tusifananishwe na mafarasi wapendwa. Kwa maana farasi huwa wanaenda vitani mbio, lakini hawajui mahali wanaenda, kuna uwezekano wasirudi. Tunakimbizana na dhambi na tunajua kwamba hii dhambi ina uwezekano wa kunipeleka mahali pabaya. Lakini mimi na wewe tuko mbio, tunakimbia mbio sana. Lakini hatujui hizi madhara ya dhambi, mwisho wake tutalipia mahali pabaya. Na haya maneno tuweke katika akili yetu wapendwa, until the day tutafunga macho. Kuna kitengo maalumu kimewekwa kando ya watu wa prayer team ambao watakufa ndani ya dhambi. Hiyo kitu situtuke ndani ya akili zetu. Kuna kitengo maalumu. Na nikisema kitengo maalumu, haitafananishwa ati na party, ati kuna governor anakuja ama kuna president anakuja, ataekewa red carpet, ataekewa kiti cha kizuri sana. Kitengo maalum inamaanisha kwamba that place it's darkness. Ni moto. Mikuki zimewekwa tayari. Vile ulikuwa unafanya kazi katika nyumba ya Mungu, ndio utakuwa unafanya huko. Tunapatana. Kama ulikuwa unaimba, umekufa ndani ya dhambi, utakuwa unaimba huko. Kama ulikuwa unahubiri, unashika Biblia katika nyumba ya Mungu, hivyo ndio utakuwa unafanya huko. Kama ulikuwa unaombea watu, utakuwa unaombea huko. Kama ulikuwa unaeneza injili huko nje, pia injili utakuwa unaeneza huko. Na the moment mumetaja Yesu, ile kichapo mtapokea kitakuwa kichapo cha uchungu sana, kwa maana hakuna pepo lina nguvu la kutaja jina la Yesu Kristo. Na ukitumwa mission, ukuje ufail, utajutia mara 100.
mtajutia, tutajutia, tutajutia wapendwa, tukiendelea kufanya vile tunaendelea kufanya. Tutajutia vile tunaendelea kukaa ndani ya dhambi. Tuna entertain dhambi, tunacheka na dhambi, tunatembea na dhambi, tunalala na dhambi. Tutajutia siku moja. Na mmoja wetu ambaye atakuwa ametutangulia afe ndani ya dhambi, atakuja kutushuhudia vile kulivyo. Itakuwa uchungu mkubwa sana. Itakuwa kilio kikubwa sana. Atakuwa anatamani abadilishe kila kitu. Lakini it will be too late for her. It will be too late for him. Usijiambia kwamba sijajenga nyumba, sijafanya 1, 2, 3, siwezi nikakufa saizi. Usijiambia kwamba sijapata watoto, siwezi nikakufa saizi. Mkulima anaenda kwa shamba alafu anachagua tunda ambalo limeiva. Tusiwe na ujasiri kubwa sana tukisema ya kwamba kukufa kwetu ni baada ya 5 years. Kukufa kwetu ni baada ya 6 years. Tusiwe na hiyo ujasiri wapendwa. Wacha Mungu anapotujalia, tunapoamka tumeona hiyo siku, tujiambie na tujadili ndani ya mioyo yetu, nikikufa siku hii ya leo, ni nini ama ni tendo gani linaenda kunitetea mbele ya Yesu wangu ili aniruhusu niingie katika uzima wa milele. Sio kazi ni kuamka unatafuta nitafanya nini leo, nitakula nini leo, nitafanya nini. Kitu kimoja tu peke yake tunafaa tujiulize, nimejaliwa kuona siku hii ya leo, kumaanisha kwamba miaka yangu kwa mbinguni inaondolewa katika miaka ambayo nilipewa. Na vile naposogea katika kaburi langu, ni tendo gani nzuri ambayo nitafanya siku ya leo itanipatia ticket kuambia kwamba karibu, karibu. Ni tendo gani mzuri ambapo ukifanya hiyo siku utafanya Yesu wako atabasamu na wewe, akufurahie that day. Kwa maana siku inakuja wapendwa, siku iko karibu na siku imekaribia. Hatujui ni nani kati ya miongoni mwetu kuna siku mmoja jina lake litaitwa, atatutangulia. Na anapotangulia hatujui mahali ataenda, lakini baada ya siku mbili tutapata jawabu mahali alienda. Baada ya siku mbili tutaletewa jibu mwafaka. Mwenzenu niko na yeye ama mwenzenu alienda mahali pabaya. Atakuja, atalia, atalia mbele zetu. Atasema nilikuwa ninacheza na neno la Mungu. Nilitia dhihaka katika watumishi wa Mungu. Walikuwa wanaongea nikidhani ya kwamba wanaongea vitu zao. Lakini mahali nimefika, niliona kweli ilikuwa ni ukweli. Hatakuwa na wakati wa kubadilika. Atajutia, atalia sana kwa uchungu. Lakini Yesu atamkazia macho. Atamwambia nilikufunza kila kitu ambacho ilikuwa inastahili mkishike ili mpate kuingia katika huo mlango ambao Biblia inasema kwamba mlango ni mwana kondoo. Alijua ya kwamba ukifuata yote ambayo nimekuagizia itakukaribisha kwa baba yangu. Atakuletea picha. Aone vile ulikuwa unakaa kanisani. Vile ulikuwa unapima watumishi wa Mungu.
Vile ulikuwa unaangalia unaanza kuwapigia hesabu ya maisha kana kwamba unajua maisha yao. Atakuletea hiyo picha. Baada ya kupata mahubiri ya Mungu, unatoka katika njia zako ukifanya mambo ambayo yanakupendeza wewe. Atakuonesha. Atakuonesha mwana wa Mungu. Atakuonesha yule ambako unasema ni rafiki yako. Atakuonesha. Na wakati atakuwa anakuonesha, tujue ya kwamba kutakuwa na gap kati ya yeye na wewe, kati ya yeye na mimi, kwa maana yeye hakaribiwi na uchafu wowote. Yeye ni mtakatifu. Atakuonesha vile alikuwa anakupigania vita ukiwa katika ulimwengu. Atakuonesha vile alikutoa katika mikono ya adui wakati ulimlilia. Atakuonesha. Na atakuonesha mahali ulianguka. Akakuita. Akakuambia inuka, geuka, linda miguu yako. Akakuambia linda moyo wako. Akakuambia chunguza njia zako na kuzijaribu tena. Atakuonesha vile alikuambia tengeneza njia zako na matendo yako. Atakuonesha. Hata kuficha kitu chochote. Hata kuficha. Atakuonesha. Atakuonesha. Yule ambao ulikuwa unasema ni rafiki yako wa dhati. Atakuonesha. Hiyo siku hatakuwa rafiki wako wa dhati. Utakuwa adui. Utakuwa unanuka uchafu mbele yake. Akikuangalia hivi, atakuwa anaona mavazi yako, vile umejitia unajisi nao. Hata macho yako yatakuwa yanaogopa kumuangalia. Vile alivyo mtakatifu, vile mavazi yake yamejaa utakatifu wote.